nimeolewa tu kwenda kujaribu ndoa au kwenda kuangalia mikato ya nini, wanataka mikato ya chumba, pembe nne za chumba. Lakini yako mahusiano ambayo mpaka leo hayavunjiki. Na tunapaswa sisi tuige mjomba mahusiano hayo. Hivi ushawahi kusikia mahusiano ya nyanya na kitunguu yakavunjika? Ukinunua nyanya lazima mkute kitunguu. Kwa tunapaswa sisi tunaoingia kwenye mahusiano ya mapenzi tuige mfano wa nyanya na kitunguu. Mahusiano nyanya na kitunguu huwa hayavunjiki. Umekuja Dar es Salaam mjomba, utakutana na wanawake wa Zaramu hapa na ninawatamani mjomba. Alafu daa bwana, kuna maneno yao wenyewe daa. Wana maneno yao utakuja kuyakuta. Wanajua walisiana kuvizungumzia vipi. Sasa sijui mjomba wewe uko size gani hapa? Ah. Mjomba, ili sibamie. Ndio. Ili bamie na ili bamie. Ila kasoro wenyewe tunatoa hii. Ngoja sasa. Ili kubwa. Hii tuzungumzie hiyo. Ili. Ili bamie na ili bamie. Mbona unangangania huku? Sasa unataka nizungumzie mjomba basi kuelewa. Unataka niseme. Njom, ili bamia, ili bamia.